So ningependa kuwakaribisha nyote watazamaji pamoja na wale ambao wanasikiza ya kwamba karibuni katika nafasi hii ambapo tunaenda kujifunza lesoni yetu ya kwota hii. Baada ya kwota iliyopita ambayo ilikuwa inaongea kuhusu Nabii Danieli. So kwota hii inaongea kuhusu jinsi ya kufafanua maandiko. So ni maandiko ambayo tumeweza kupewa ili kwamba tuweze kufafanua. Unapoangalia katika lesson yetu ya kwota hii, maandishi ndio haya. Naamini kwa utaratibu tu vizuri tutaangalia jinsi ya kuweza kufafanua maandiko haya. So ningependa kuwakaribisheni nyote ili tuweze kuendelea kwa pamoja. Tuendelee kwa pamoja tunapojifunza lesson hii ya kwota hii, na kisha itakuwa ni baraka sana kwetu sisi kama wanaosikiza na wale ambao wanatazama kwa wakati huu. So Mungu aweze kuwabariki tunapoanza pamoja. Mimi kwa majina ni Abraham Limo, natoka kanisa la Chesegem district ya Ospan, eneo la Eldoret. So tuko tu hapo njiani unapoelekea Mo University, tuko hapo left unapotoka Eldoret. So kanisa liko hapo na ni hapo ndipo tuko kwa sasa. So Mungu aweze kuwabariki tunapoendelea kwa pamoja. So kabla sijaingia katika maandiko haya, ningependa tuweze kuomba. Tuombe. Mtakatifu Mungu, uishaye mahali patakatifu juu mbinguni, asante kwa asubuhi hii kwa sababu umeweza kutupa nafasi ili tuweze kujifunza maandiko tena, licha kwamba kuna changamoto nyingi. Lakini kwa uwezo wako Baba, umeweza kutupa fursa ili kwamba tuweze kuongea tena. Baba, uweze kutuongoza, utupe Roho Mtakatifu, aweze kutupa elimu, na zaidi ya hayo, uweze kutupa Roho Mtakatifu aweze kuwa nasi. Tunapoanza hadi mwisho katika jina la Yesu Kristo, mkombozi wetu. Katika mafundisho haya ya lesson ya kwota hii, ningeanza tu kwa sababu ni muhimu tuweze kuelewa kwamba kwota hii imeanza vipi. Ingawaje tu katika wiki ya pili, lakini nitaweka tu katika hali ya muktasari ya kwamba Biblia ama lesoni hii ilianzia ama wiki jana ilikuwa inaongea kuhusu upekee wa Biblia. Kama tulivyoangalia kwamba kwota hii inaongea kuhusu jinsi ya kufafanua maandiko. So last week ama wiki iliyopita iliongea kuhusu upekee wa Biblia. Na tukapata kujua kwamba hakika katika maandiko Zaburi 119 mstari wa 119 verse 105 of the book of Psalms. Hebu tuweze kusomewa pale kwa taratibu tu ufupi ili kwamba tuweze kuelekea katika mafundisho ya wiki hii. So msomaji, kama umefika pale, uweze kusaidia ili tuweze kuendelea pole pole tunapofukuza muda pia. So karibu sana. Neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Asante sana msomaji ya kwamba Biblia hii ambayo tunasoma kila wakati, tumeambiwa katika kitabu cha Zaburi ya kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. So kitabu hiki Biblia sio kitabu tu, bali ni taa ya miguu yetu na ni mwanga. So unapohitaji mwanga wowote, tunaambiwa kwamba tuingie katika maandiko. So maandiko ambayo ni Biblia ni kitabu ambacho ni kitabu muhimu sana katika maisha yetu. Iwapo utahitaji mwanga, iwapo utahitaji taa, wapendwa, ningependa kuambia kwamba basi Biblia ndio taa. So naambiwa pia katika utangulizi kwamba Biblia hii ama maandiko haya tumepata kwamba ni vitabu 66 kama tunavyoelewa katika maandiko. Na tunajua kwamba kutoka moja hadi 66 ni maandiko ambayo yaliweza kuandikwa na mwanadamu. Na kwa ufupi ni kwamba aliongozwa ama wale ambao waliandika maandiko haya waliweza kuongozwa na Roho Mtakatifu. So kwa ufupi ni kwamba Mungu mwenyewe ndio aliandika maandiko haya. Mungu mwenyewe ndio aliyoandika na ndio Mungu ndiye aliyeweza kuwaongoza wale ambao walikuwa wanaandika maandiko haya. So Biblia ilikuwa kitabu cha kwanza
kutafsiriwa na kuchapishwa kwenye mitambo ya uchapishaji huko magharibi. So kitabu Biblia ni kwamba ilikuwa ni kitabu cha kwanza pia kuweza kuchapishwa katika sehemu za magharibi. Na pia ni kitabu cha kwanza kuweza kusambazwa kwa wingi kwa lugha nyingi ambazo zinaweza kusoma na 95% ya wanadamu wanaoishi katika ulimwengu wa sasa. So tunapata kwamba Biblia hii ni kitabu cha kwanza kuweza kutafsiriwa kwanza. Na ikawa ni kitabu cha kwanza kuweza kuchapishwa katika sehemu za magharibi. Na tunaona kwamba inaeleweka katika lugha nyingi, na tunapata kwamba watu wengi katika dunia ya sasa wanasoma katika maandiko haya ama wanasoma Biblia hii kwa usawa. So ni kitabu kizuri ambacho inafaa tukisome kama Wakristo wanaoishi katika wakati huu sasa, ili kwamba tuweze kujua je mwanga uko ndani katika maandiko haya, na ni kwa kweli kuna mwanga katika maandiko. So ilikuwa tu ni utangulizi ili kwamba tuweze kuelewa kwamba kota hii inaongea kuhusu ufafanuzi wa Biblia. So ni kuchambua Biblia kwa kweli. Ni kuchambua Biblia kabisa, na tuweza kuingilia ndani, tuweza kuingia ndani ili tuweze kuelewa maandiko haya. Na hata moja kwa moja jinsi ambao Mungu aliweza kuongea na watu wake kwa wakati ule. Na Biblia hiyo hiyo ambayo Mungu aliweza kuongea na watu wake ndio iko mpaka wa sasa. So ni sehemu muhimu sana katika wakati huu wetu. Karibuni sana. Ningependa tuweze moja kwa moja kwenda hadi sasa mafundisho ya wiki hii, ya kwamba inaongea kuhusu chimbuko na asili ya Biblia. Chimbuko na asili ya Biblia. Je, maandiko haya yalitoka wapi? Katika Wathesalonike wa kwanza 2:13. Msomaji aweze kutusomea pale ili tuweze kuelewa, ama katika utangulizi. Msomaji, karibu. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Amina. So tumeanza kujua kwamba Paulo hapa anaandika mambo haya, ya kwamba kwa sababu ya hayo yote, anaposema sisi ni wale ambao walikuwa wanaandika maandiko ama wale ambao walikuwa wanaandika Biblia, wanasema kwamba kwa kuwa mlipata neno hili na ujumbe wa Mungu mlilolisikia kwetu, mlipokea si kama neno la mwanadamu. Kumaanisha kwamba walipoandika maandiko haya, wale ambao walikuwa wanapokea ama wale ambao walipokea, walipokea wakijua kwamba neno la Mungu, licha ya kwamba wale ambao walikuwa na neno na wale ambao walikuwa wanaongea ilikuwa ni wanadamu. Lakini wale ambao walikuwa wanapokea ujumbe huu waliweza kuamini kwamba licha ya kwamba hao wameweza kuongea mambo haya, hayakuwa yao. Waliamini kwamba yatoka kwa Mungu, na anayeandika na aliyeandika mwenyewe ni Mungu mwenyewe, licha kwamba walioandika maandiko haya ni wanadamu. So ilikuwa tu ni sehemu tu fupi ambayo ningependa kuweza kuwekwa fupi kwamba ili tuweze kuelewa kwamba tunapozidi kuelewa maandiko haya, inafaa tujue kwamba licha kwamba sisi tuliweza kupokea kutokana na wale ambao ni waandishi, ni nafasi yetu kuweza kuamini pia kwamba aliyeandika maandiko haya ni Mwenyezi Mungu. So tuko na nafasi hiyo ya kwamba tuweze kuwa na imani kama hiyo, kama vile Paulo aliweza kuelezea wana wa Thessalonike. Na tunaambiwa kwamba pia tunapotaka kuelewa maandiko inafaa tuweze kuchukua mchakato wa ufunuo na uhuisho. So naamini maandiko kwa ufupi ni ile ambayo inatubadilisha. Kwa ufupi ni kwamba iweze kutubadilisha ili tuweze njia tuweze kutembea katika njia iliyo sahihi. So tunapotaka kuelewa maandiko,
kwa usahihi, kwanza kabisa tunapaswa kuiacha, kuiachia Biblia kuamua misingi. So tunaposoma katika pia maandiko wapendwa, inafaa tuache Biblia iweze kujieleza yenyewe. Bila kuleta mambo ya nje na kuyaweka ndani. Ndio mwandishi akatuambia kwamba haiwezekani ulete mambo katika ama kwa mfano physics uyafanya katika hesabu au maths. So Biblia inatuweka wazi kwamba inaposema jambo ibaki vile imeweza kuelezea. So tunaambia tu katika ufupi ama kwa ufupi kwamba Biblia inajisema yenyewe na inabaki vile ambavyo imeweza kujieleza. Kwa namna hiyo hiyo kweli ni kweli za kiroho za Biblia haziwezi kujulikana na kueleweka ipasavyo. Ikiwa tutaleta mambo ya nje, tuweke katika Biblia. Tuleta mambo ya sayansi, tuweke katika Biblia. Tutakosa kuwa na jawabu nzuri katika maandiko yetu. Nyingine, siku ya Jumapili ama sehemu ya Jumapili, tunaangalia tu kwa ufupi kwamba ufunuo wa kiungu wa Biblia. So tunaangalia tu kwa ufupi kitabu cha Petro wa pili 1:19 hadi 21. So msomaji unapokaribia pale, tunaambiwa kwamba Biblia si kama kitabu kingine chochote. Biblia ni kitabu tofauti sana, ni kitabu ambacho inafaa isomwe na kunakiliwa vizuri na kuweza kusoma kwa usambamba. So msomaji karibu. Neno la Mungu linasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mfanya vyema mpaka kutakapo pambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Asante sana msomaji. Napata kwamba neno hili ambalo ni neno la unabii, wapendwa, Biblia nzima ni unabii. Tunapata kujua kwamba Biblia hii ama maandiko haya si kama vitabu vingine. Napata kujua kwamba kulingana na mtume Petro, manabii walisukumwa na Roho Mtakatifu kwa njia ambayo yaliomo katika ujumbe wao yalitoka kwa Mungu. So napata kwamba walioandika maandiko haya, walioandika Biblia hii, wakina Petro waliweza kusukumwa na Roho Mtakatifu. So napata kwamba hawakujiletea maneno wale hao wenyewe, ni kwamba waliweza kuongozwa na Roho Mtakatifu, na yote ambayo waliweza kuandika katika maandiko haya ama katika Biblia ni kwamba muongozo ulitoka kwa Mungu Baba mwenyewe. Mungu ndiyo aliyeandika maandiko haya, licha kwamba walio andika ni wanadamu, lakini mwandishi mkuu ni Mungu mwenyewe. So tunapomalizia hapo sehemu ya chini, naambia kwamba pia vilitolewa kwa ajili ya utendaji. Okay, maandiko haya yaliweza kuandikwa ili kwamba tuweze kutenda vyema kwa mafundisho na kuwaonya watu kwa makosa yao. So maandiko haya wapendwa hayakuandikwa bure. Yaliweza kuandikwa ili kwamba yaweze kuonya ulimwengu, yaweze kutuonya sisi ili kwamba tuweze kukaa katika tabia nzuri ambayo Mungu mwenyewe angeweza kupendezwa nayo. So maandiko pia yanasema katika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. So unaposoma kitabu cha Amosi 3:17 ama Amosi 3:7 unaambiwa kwamba so kupitia Biblia hii ikiwa ni maonyo, basi Mungu hawezi fanya jambo lolote bila kutujulisha sisi kama wana wake. So kupitia manabii Mungu anatoa onyo kupitia manabii. Na anapotoa onyo kupitia manabii inaweza kufikia watu wa ulimwengu nzima. Tunajua kwamba hiyo ni maonyo na inatuelekeza ya kwamba kama ni mabadiliko tuweze kufanya katika maisha yetu. So kitabu hiki kimejaa maonyo wapendwa. Kitabu hiki kimejaa maonyo, kimejaa na faraja iwapo tutajipata kama tumekosa matumaini katika maisha yetu. So kitabu wapendwa ni kitabu muhimu sana katika wakati huu wa sasa. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, tunapoenda katika siku ya Monday kwa ufupi tu kwa sababu ya muda. Kabla sijaingia pale,
ningependa kuweza kumkaribisha yeyote ambako na jambo la kuweza kuongezea ama kusema ili aweze kuchukua muda huu mfupi ili tuweze kuendelea. Karibu sana. Basi tunashukuru Ndalimo jinsi amesha kutuongoza kuchambua lesoni ya kwota hii ambao kwa hakika ndugu zangu wapendwa ni asili ya Biblia ambayo tunachifunza. Na tunapochifunza asili ya Biblia ni kwamba inafaa sisi tukiwa wanadamu tuweze kuelewa kitabu hili ambayo ni kitabu takatifu cha Mwenyezi Mungu ambao kimewaweza kuwaleta watu wengi wakapatia faraja na tumaini. Tumeona ndugu zangu katika fungu kuu ambayo tumesoma kitabu cha Wathesalonike ya kwanza 2:13 inasema kwamba mambo haya si ya wanadamu na kwamba ni mambo ambayo yametoka kwa Mungu. Na ndugu zangu ninapoangalia katika kitabu hili ambayo ni Biblia takatifu ni kwamba watu wengi wamekosa kuelewa mambo yanayotukia yanayotendeka katika ulimwengu wa sasa. Jinsi mtumishi wa Mungu ametuonyesha kwamba Mungu amesema kwamba hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watu wake manabii. Na ninaposoma Biblia mimi mwenyewe naelewa kwamba nabii ni mtu yeyote ambaye anaenenda na jinsi Mungu anavyohitaji. Anapoisoma maandiko matakatifu utaweza kuelewa jinsi dunia ilivyo. Na utakapoelewa jinsi dunia ilivyo ni wakati sasa ambapo kwamba utakuwa mwaminifu na utakuwa unatembea jinsi Mungu anavyohitaji. Mungu ndugu zangu wapendwa unayenitazama na unayenisikiliza wakati wa sasa ni kwamba tuachoe kwamba ulimwengu tunaoishi kumekuwa na machafuko. Watu wakati wa sasa wanalia jinsi dunia inayoyoma kuweza kusoroteka. Lakini sisi tuko watu wa Mungu tumepata tumaini kwamba huyu Mungu tunayeabudu amesema kwamba hata itenda jambo lolote bila kutufunulia sisi wa Kristo. Hivyo nasema kwamba ninaposoma Biblia inakuwa ni vyakula kwangu mimi ambaye naitegemea siku zote ambaye itanisaidia nisiwe na hofu katika ulimwengu tunamoishi. Huwa wakati mwingi wanafuata paracha nikisoma andiko hili ama kitabu hili ambaye inaleta tumaini. Katika vizazi vingi ambaye vimeweza kupita ni kwamba wanaelewa kwamba Biblia tu ni kitabu cha kitabu pekee ambaye imeweza kuwasaidia watu wengi. Asa mimi na ningependa kusema kwamba jinsi mwandishi wa lesoni ametuambia kwamba nasema kwamba mawasiliano kwa njia ya mdomo ya moja kwa moja kati ya Mungu na wanadamu mahususi ni ukweli usioepukika katika maandiko. Hii ndiyo maana Biblia ina mamlaka ya kipekee ya kiungu. Kuna jambo ndugu zangu inanifurahisha pale kwamba inaposema kwamba Biblia ina jambo la kipekee la kiungu. Kuonyesha kwamba Biblia hili iliandikwa na watumishi wa Mungu kwa kupitia Roho Mtakatifu ambaye Mungu aliweza kuongoza. Na kuna jambo pale ndugu zangu mwandishi wa lesoni amesema kwamba ni mdomo moja kwa moja kuonyesha kwamba Mungu aliweza kunena na manabii. Na Mungu alipoweza kunena na manabii, manabii wakapokea ile ujumbe kisha wakaweza kunakili. Najua ndugu zangu wakati mwingi huwa tunakutana na watu mbalimbali, wasome mbalimbali, wanauliza maswali kwamba hili kitabu ni kitabu ambaye ni sawa na vitabu zingine. Lakini kwa hakika ndugu zangu ni kwamba watu ambao wamesoma Biblia wametambua kwamba inaleta tumaini. Tuna ndugu zetu wengi wameweza kuandika vitabu aina mbalimbali. Lakini kimo chao na tabia zao haijaweza kuambatana na jinsi Biblia inavyosema. Niseme kwa mfano kwamba niko na ndugu yangu alikuwa ni mzomi na alikuwa amesema kwamba anataka kuandika kitabu chake yeye mwenyewe. Akaenda kwa Biblia akasoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka hadi Ufunuo. Lakini kwa maana hakuomba Roho Mtakatifu aweze kumuongoza, hakufanikiwa kupata mambo ambayo yako ndani ya Biblia. Kwa maana alikuwa na lengo tofauti. Lakini sisi ndugu zangu unaposoma Biblia Roho ya Mungu ikikuongoza, jinsi mtumishi wetu ametufunza kwamba Roho ya Mungu inapoongoza mwanadamu ni kwamba itasaidia kwanza kubadilisha maisha yako wewe mwenyewe. Mwenye utasoma Biblia jambo la kwanza itakusaidia. Jinsi kitabu cha Zaburi kimesema kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Itaongoza tena mwanadamu katika njia zake ambaye anaweza kuipita ili mwanadamu aweze kuenenda kwa njia inayofaa, inayoleta tumaini, inayoleta faraja kwa watu wengine. Ndugu zangu, acha niwaambie jambo kama hili. Kama kuna neno ambalo inatisha
ulimwengu wa sasa ni kwamba mtu usipoelewa jinsi unavyokaa na tabia yako isipokuwa nzuri, ni kwamba watu watakudharau na watakukataa. Lakini mwenye amesoma maandiko matakatifu, ukienda pale popote, hata ukisimama tu ama kuongea, watu wanasema kwamba huyu ni mtu wa Mungu na ni mcha Mungu, kwa maana kila mtu anahitaji mtu ambaye anaweza kupatia tumaini. Hivyo ndugu zangu, nasema kwamba nashukuru mwalimu ambaye ametuletea jambo hili, nami naomba kwamba nyinyi wa Kristo pamoja na wasikilizaji muweze kusoma neno hili la Mwenyezi Mungu na mtaona faraja, hasa kwa watoto wetu tuweze kuwafundisha wajifunze Biblia, kitabu hili takatifu la Mwenyezi Mungu. Hivyo nami kwa majina ni Kesha Isaac, ndivyo nimeweza kutamatishia kwa njia ya kuchangia kwamba Biblia ni kitabu takatifu cha Mwenyezi Mungu, tuweze kuyasoma na tuweze kuenenda kwayo kila wakati, ndio maisha yetu iwe ambaye ni ya faraja. Mungu atuongoze kwa kila hali. Asanteni.